Back to the the center. Kujumbuza kwa kichwa. Nani? Tueleze. Ngoja. Nauliza. Mzuko kwa juu mchapo wa kichwa. Mezi achacha kidogo. Atai. Sasa toke tu. Tunasema ni mad. Ni goli itapia na kichwa yake. Wewe mewakatizia. Wow, nani mamwati wiki ni mbaya mbaya. Manze. Majele ina iko na 3 faces in past. Cheza kama Yesu. Sasa hiyo majani kai imejaa hivyo na huko chini. It's very bad. So peleka home.
Asu pitishe tu hapo. Probability nasema aje. Utangaze. Probability nasema Gaumba can win this first half. They can and they can they win the game. Possibility to do so. Umuyange have got the chances but not working. Asin shebi kipande ni kiti awajua. Since secondary primary. Kau umbo lagi, ni aku bawa film. Abah meja di, ayah abah yang orang itu. Nyalam. They will not. KG. The rain has distracted. Kalari. Kafein dia mukul dia. Mana wajib di sana itu. Juga dah mak hutan gas esas. Hutan gas itu 15 minutes ya. Sida ni majin.
Majina najua. Eh. Unaangazia na wewe kwa manyoya. Moja ni na moko wewe. Kibande, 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 tirisidike. Mutuonji kwa ateke. Yego, ala ikura la mkwada ba. Moja li mwano mwreina ali mwoseka kasa. Imbira kwa mwono. Mwere li tifend. Wena? Moje li tifende. Chema ho. Nyaranyiromo Mazibu kulanga.